prophesy, it comes to pass. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2020, Mama One Prophetess Esther Bukuku wa PMIC, City of Wonders, Kilimanjaro, Tanzania, alionyeshwa lugha gongano kati ya baadhi ya wananchi na serikali ya Kenya. Prophesy, it comes to pass. Ambapo wananchi walimshukuru jaji mkuu kwa kumwamuru mheshimiwa Rais Kenyatta kuvunja bunge. Shinikizo linazidi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali bunge baada ya jaji mkuu David Maraga kumshauri kulivunja bunge kwa kushindwa kupitisha mswada wa usawa wa jinsia, ambapo makundi ya wanawake yamefanya maandamano kumtaka rais kuharakisha hatua hiyo. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche anaripoti. Ni maandamano yalianzia katika bustani ya Uhuru Park kupitia katika barabara za jiji la Nairobi. Makundi ya wanawake yakiongozwa na shirikisho la wanawake mawakili nchini Kenya FIDA yalipongeza hatua ya jaji mkuu David Maraga yakiitisha kuvunjiliwa mbali kwa bunge kwa kutoidhinisha sheria ya uwakilishi sawa wa kijinsia. Jambo ambao akina mama wa Kenya wamekuwa wakipigania kwa muda mrefu, miaka na miaka, na katiba ya 2010 kwa mara ya kwanza ilihakikishia kina mama wa Kenya ya kwamba katika uongozi tutakuwa na nafasi sawa. Kwa hivyo mswada huu ambao umekuwa bunge mara nyingi ukashindwa kupitishwa na umetufikisha hapa, na vile ambavyo jaji mkuu amesema, tumempongeza sana sana kama FIDA, tuko nyuma yake. Wanawake hao waliokuwa kiimba nyimbo za kukashifu tawala na bunge nchini wakisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta hana jingine ila kuvunjilia mbali bunge. Mkurugenzi mkuu wa shirikisho la mawakili wanawake nchini Kenya FIDA, Ani Reri, akisema kuwa ni kupitia njia hiyo tu ndiposa wanawake watapata haki. Wanawake hao wakisema kuwa wanapania kuelekea mahakamani kupinga uhalali kisheria wa bunge la sasa iwapo Rais Uhuru Kenyatta hatalivunjilia mbali. Vilevile wamepinga kuondolewa kwa kipengee hicho kwenye katiba ya sasa kupitia kura ya maamuzi. Viongozi, hatuna haja ya kurushiana maneno kila siku. Maneno na matop end, ndugu yangu umesema, eh? Hatuna haja kwa sababu kila mmoja wetu amechaguliwa na nyinyi wananchi. Na hamtu kuchagua tutupiane maneno. Mlituchagua ndio tuwatendee kazi. Na mtumishi wa Mungu mwonaji Nabii Esther Bukuku amesisitiza tuzidi kuliombea taifa la Kenya ikiwa bado ana maombi kwa ajili ya taifa la Tanzania. PMIC, City of Wonders, Tanzania. Our God is still speaking. You have done me well. You have done me well. You have done, Jesus, you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus, you have done me well, you have done me well, you have done me well.